Chagua pande hii. Haya wewe, haya vijana. Haya vijana, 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 vijana. Haya vijana, vijana. Wewe ni mtu ya Karamara wewe. Wewe, haya, wewe. Wewe. Haya wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe. Waje kosa adabu, si sawa? Ungemboya ngeo useme hivyo. Wewe ni mtu ya Karamara kwa na kofia nyekundu wewe. Wewe. Haya utuondokee urudi Isiolo. Hivyo mkutano hapa tumekaona.